Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukuandalie ile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema ki wapi chumba changu cha wageni ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe atawaonesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndio damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amina nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana. Na nimesema hapo mwanzoni kwamba sherehe ya Ekaristi Takatifu ni sherehe ya upendo na umoja wa kanisa. Eti, nimesema hivyo? Hivyo, ni sehemu ya umoja na upendo wa kanisa, Ekaristi Takatifu. Katika siku hii ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika maumbo ya mkate na divai, hapo tunaonja ukuu wa Mungu na uwepo wa Bwana miongoni mwetu. Na siku hii ya Ekaristi Takatifu, watu wengi ndipo huwa wanaonja uwezo wa uponyaji. Kama una imani ya dhati leo, hakikisha unamwambia Bwana juu ya jambo lako, kwa maana leo kwa njia ya Ekaristi Takatifu watu wengi wanatendewa. Ekaristi Takatifu. Kwa utulivu, kwa imani yako, kulia na shida yako ya pekee ambayo umekuwa ukimlilia Mungu kwa ajili ya hiyo, mwambie Yesu wa Ekaristi, kwa sababu leo tutamwabudu na tutamtangaza. Tena sio tutamtangaza, na kuambia tutamtangaza. Kwa hivyo tutapita humo kumhubiri. Kwa hivyo usijali, leo tuende zetu kutu kwa raha, tutatembea humo kumtangaza Kristo, tutatembea humo kumtangaza Kristo. Kwa sababu hiyo tumeamua kumtangaza Kristo kwa maisha yetu, tulishakubali tukasema, Bwana, nimeamua kubatizwa, hivi nitazitii na kuzishika sheria zako, kama ambavyo tumesikia katika somo la kwanza, ambavyo wana wa Israeli baada ya kusomewa sheria na maagizo ya Mungu wakasema, hakika tutazitii na kuzishika sheria za Bwana na hatutaiacha njia yake. Ndipo Musa akawabarikia kwa damu ya wana kondoo na ya wana mbuzi. Lakini hayo yalikuwa tu ni vivuli vya Ekaristi Takatifu. Maana Bwana wetu Yesu Kristo alikuja yeye mwenyewe, akajitoa sadaka, ikamwagika damu yake, ambayo kwayo imekuwa utakaso na uponyaji kwa watu awabarikio. Kwa hivyo anatubariki siku kwa siku. Kwa njia ya Ekaristi Takatifu familia zetu zinabarikiwa. Tunapokuwa tunajiunganisha na Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, twaeni mle nyote,
huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Na haya maneno yanasema sana, ili kufanya divai, ili kufanya mkate viwe mwili na damu ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Vinasema sana katika safari ya maisha yetu. Na wakati mwingine Ekaristi Takatifu, licha ya kuwa tulishasema kwamba sisi Bwana tutazishika sheria zako na tutadumu katika njia yako, wakati mwingine hata hatufanyi hivyo, lakini kusema ndio tulishasema. Tulishasema hivyo. Tunajikuta tu haya, tunakuja tu kwa laa zetu, tunakomunika, tatuungamagi, miaka inakata, na wengine hawakomuniki. Miaka tu inakatika, hawakomuniki, wengine ndo hivyo hivyo, kuungama hawaungamagi. Katika sakramenti zote, sakramenti ambayo huwa inatumika au inapokewa na Wakristo wengi mara nyingi kuliko zote, ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaipokea mara nyingi kadiri iwezekanavyo. Na mara nyingi huwa ni ukamilifu wa sakramenti na sala nyingine zote. Kwa hivyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu tunaalikwa kuiheshimu, na siku hii ya leo tunaalikwa kumwambia Bwana wetu Yesu Kristo tunayekutana naye katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu ili atende ndani yetu. Tunaalikwa kumwambia, mwambie juu ya kilio chako. Leo tutakuwa tunamtangaza, tunapokuwa tunatangaza jinsi tulivyo wamoja na jinsi ambavyo tunaweza kupendana hata kushirikiana, hiyo inasema sana katika safari ya maisha yetu. Na hivi jitahidi kujiunganisha na wenzako mara nyingi. Na wale mliokuwa mmepanga kutoroka baada ya kutoka hapa, leo muandamane. Leo mfanye nini? Muandamane. Mara kuna wengine kila siku wanajipangiaga tu kwamba wao wako busy. Kila siku uko busy. Ah, leo hakikisha kuwa hauko busy, unaandamana, tunaenda huko kwenye Ekaristi Takatifu. Tunaabudu huko, tunarudi. Tukirudi hapo utaenda nyumbani. Ni leo tu, ni leo. Ni leo. Ni leo. Kwa hivyo unaalikwa ndugu yangu leo kumhubiri Kristo kwa matendo. Kumhubiri Kristo kwa nini? Ili atuunganishe katika umoja, na kwa kuungana katika umoja tuweze kusaidiana, kuombeana na kutiana moyo, ili safari yetu ya maisha ya imani iweze kuwafanya watu wengine waonje kitu kutoka kwetu, ili wakituona huko tunavyotembea waseme, ah, tazama Wakatoliki walivyo na umoja, tazama wanavyokwenda kwa pamoja. Kwa namna hiyo tunawahubiria, tunawahubiria. Hivi Mungu mwema awasaidie siku ya leo Ekaristi Takatifu iweze kuzaa matunda mapya katika familia zetu, ili tuweze kufikia pale tunapotamani, yani kufikia utakatifu ambao ndo hamu yetu sote. Bwana watunze, awape afya na uzima, awajalie kumtumikia na kuzishika amri zake, kama mlivyosema tokea mwanzo kwamba hakika Bwana tutakutii na tutakutumikia, ili basi mkikumbuka hayo mjiunganishe naye mara nyingi kadiri iwezekanavyo. Na nyie mliokuwa na tushida shida tuchache ambao tunawafanya msikomunike, mkaungami, mkatafute suluhu kwa paroko, afu hatimaye mwanze kukomunika, ili mwisho wa siku ile hamu yenu ya kusema Bwana tutakutii ipate kutimilia, ipate kufikia, na hatimaye Mungu mwema azidi kutukuzwa katika safari ya maisha yenu. Bwana watunze, awape afya na uzima, ili msimwache hata mara moja maishani mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi Takatifu ni kusanyiko maalum la kushiriki meza ya Bwana katika umbo la mkate na divai, ambayo ni alama iliyowekwa na Yesu Kristo siku ile alipokutana na wanafunzi wake, wakaumega mkate pamoja na akawaambia, fanyeni hivi kama sehemu ya kumbukumbu ya kulikumbuka agano hili la milele. Sikukuu ya Ekaristi Takatifu huadhimishwa katika kalenda ya Kanisa Katoliki, siku ambayo tunakumbuka na kusherekea uwepo wa Yesu Kristo katika mkate na divai. Hii ni fursa pekee ya kutafakari juu ya mafumbo ya imani yetu na umuhimu wa kushiriki sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sikukuu ya Ekaristi Takatifu inatukumbusha kilele cha upendo wa Mungu kwetu, ambaye anatupa mwili na damu ya mwanae ili tuweze kuungana naye kiroho na kufanywa kuwa mwili mmoja katika Kristo. Katika maadhimisho tunajumuika pamoja kama jumuiya ya waamini, tukishiriki katika sala, nyimbo na liturujia. Ni wakati wa kipekee wa kuungana na Yesu Kristo na kila mmoja wetu katika moyo wa kina, lakini dhamira zetu zinaalikwa kuwaelekea wengine wenye mahitaji ya kiroho na kimwili. Kama kilivyo chakula cha kimwili, tunahitaji kuwa wapole, wanyenyekevu na kuhudumiana. Ndivyo ilivyo kwa Ekaristi Takatifu. Kushiriki Ekaristi Takatifu ni kama kupata nguvu mpya za kiroho. Tunajisikia kuwa karibu sana na Mungu na pia kuwa karibu zaidi na wenzetu. Ni wakati wa furaha na shukrani. Sikukuu ya Ekaristi Takatifu ina historia ndefu ambayo siku nyingine nitakuletea.
Historia hii mara nyingi inajirudia sana hadi kwa Yesu mwenyewe na chakula cha mwisho alichokula pamoja na wanafunzi wake. Mazoea ya ibada ya Ekaristi Takatifu yamekuwa sehemu muhimu ya maisha kwa waamini wa Kanisa Katoliki na madhehebu mengine yenye mlengo huo wa kuadhimisha siku ya Ekaristi Takatifu. Mkate na divai ambayo tunakumbuka katika Ekaristi Takatifu inawakilisha mwili na damu ya Yesu Kristo, na pia umoja wetu kama jumuiya ya waamini ni alama ya dhabihu ya Kristo, na pia ni chanzo cha neema na baraka kwa wote wanaoshiriki. Kwa hiyo tunapoadhimisha sikukuu ya Ekaristi Takatifu, tunakumbuka karamu kuu ya kiroho ambayo Kristo ametualika kushiriki. Ni wakati wa kushukuru, kusifu na kujitolea kwa upendo katika huduma kwa wengine. Tunapoendelea katika safari yetu ya imani, tunakuja tena mbele ya madhabahu ya Mungu kwa furaha na shukrani, tukimpokea Yesu wa Ekaristi. Adhimisho hili lina nguvu sana, na katika mafundisho ya kanisa, hapa ndipo waamini wanapoalika ili kujichovya katika damu ya Yesu Kristo watoke wametakasika. Matatizo, mikosi, uchawi, ushirikina na changamoto nyingine za maisha huondolewa katika kipindi hiki. Hivyo mimi na wewe tunaalikwa tuweze kushiriki. Mimi ni Peter Maresa. Usiache kufuatilia vipindi vyetu kupitia jukwaa hili la Mwana Mteule Media. Kama hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa za machapisho yetu pindi tu yanapowekwa. Lakini usiache kulike, hata kushare kwa wengine ili waweze kupata habari hizi njema. Asante na kwaheri. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.